Nisikilize. Nakwambia kitu kimoja. Yule atarudi. Na kama arudi nitamfuata mwenyewe. Kama nitakuja na greda, nitakuja na helicopter, nitakuja na kifaru, nitakuja na masela, nitajua mimi nakuja kumchukua. Sasa nakwambia pale uji kumchukua mwanao au uji na greda, uji na trekta, uji na kitu chochote. Nakuja kumchukua. Nakuja. Nakwambia uji mjomba. Vuta. Tia dole. Nusa. Na mimi nimenusa kama mjomba. Nakuja Uchungu wa mapenzi unanifanya nilie. Moyo wangu unavunjika kila nikikufikirie. Nilipenda kwa dhati, wewe ukaniacha bure. Sasa nimebaki na maumivu ya milele. Uchungu wa mapenzi unanichoma rohoni. Nalia kimya kimya kila usiku. Vipi? Mbona hujalala mpaka saa hizi? Unasemaje wewe? Nakuuliza wewe kutoka wapi? Sikiza nikwambie. Wewe huna mamlaka ya kuniuliza mimi natoka wapi. Sawa? Hayo mamlaka wewe huna. Kivipi? Sasa ujue wajibu wako upi? Kwani hujui kama wewe ni mke wangu? Wajibu wangu wewe ni mke wangu, kazi zako kuosha vyombo, kufua, kunipikia ili nile. Sasa unauliza ili iweje? Nataka kujua umetoka wapi ili nijue mimi hapa nafasi yangu kwako iko wapi. Nafasi yako kwangu wewe kama mke. Hamna kingine. Kwa yupi ambaye unijali, unitunze, uniheshimu. Sijui nafasi yangu Juma, ndio maana nataka nijue nafasi yangu iko wapi. Unasemaje wewe? Unasemaje? Mimi natoka kwa laki sana. Ndio. Ndio. Ubavu nini wewe? Mimi nahangaika kwa sababu yako, unaniambia mimi natoka kwa wanawake zangu. Wewe una akili wewe? Yaani mimi nakuhangaikia wewe, hapo unaona mimi mwandazimu. Sikiliza wewe. Kama umepachoka hapa ondoka. Sitaki tena maswali. Sitaki chochote. Umechoka, ondoka kwenu. Ubavu nini wewe? Kuamini moyo wangu kakupa. Nikaona wewe ndio wa milele kwangu hapa. Lakini leo machozi hayaishi usiku. Umeondoka ukaniacha. Wewe. Umekuja kufanya nini hapa nyumbani kwangu? Mimi nimekuja kuna habari nikuletea. Asio kwa wale mambo mjini wewe. Habari gani ambayo unataka kuniletea mimi hapa? Nishakwambia sikutaki. Sikupendi. Nampenda mume wangu. Mume wako? Na taarifa nilizoleta kuhusu huyo mume wako. Okay. Unaweza kuniambia jana karudi saa ngapi mume wako? Jana alichelewa kurudi mume wangu. Arudi saa 9 hivi. Ya kitu kama hiko. Saa 9 eh? Sasa kitu usichokijua, mume wako anakusaliti. Ananisaliti? Anakusaliti ndio. Unajua mimi kila siku nakwambia mimi sio mtu sahihi kwako. Njoo kwangu mimi nakupenda, nataka nikulee, nataka nikutunze, lakini unielewe. Sasa uwezi amini, yani ninapenda mwanamke. Hapana, haiwezi kuwa kweli. Wewe nikwambie kitu. Ndio mimi mume wako najua siri zake zote. Najua vitu vyake vingi. Endapo wewe ukinikubalia mimi nipo tayari kufika paka huyo mwanamke ambaye anakuchukulia wewe mume wako.
umefuata nini nyumbani kwangu? Tena nakukuta kabisa umekaa kwenye kochi na mke wangu. Naomba uniambie. Kitu gani kimekuleta? Nimekuja kumwambia mke uchafu wote unaofanya. Uchafu gani unaofanya mimi? Nakuuliza uchafu gani unaofanya? Oya. Inatosha. Sitaki leo hapa tena nyumbani kwangu. Toka! Wewe nini wewe? Odi. Odi mjomba. Odi. Oh. Okay. Mjomba. Karibu. Asante mjomba, shikamoo. Marahaba. Vipi? Karibu ndani. Sana mjomba. Nimeongeza kidogo. Muongezi binafsi. Waswahili wanasema kachumbari flavor, watu ndani wasisikie. Vipi yangu kulikoni? Salama tu mjomba. Ila sio salama sana. Nilikuwa nimekuja hapa na maongezi na wewe kuhusu yaani mambo yanaendelea kule mimi na mume wangu ni mazito. Sasa sijakuelewa, mazito kivipi? Yaani mazito zaidi ya Zito Kabwe ama mazito zaidi ya nini? Yaani hapo sijakuelewa bado. Hebu niweke wazi kwenye hilo. Yaani siwezi yaani sijui mimi mjomba nikuelezeje, lakini ndio hivyo. Yaani mama nimekuja hapa tuongee hata kwa siku 2-3 ningeweza hata kunaniwa hapo nyumbani nipumzike kwanza, maana nawaza sana kiasi ya kwamba siwezi kupata jibu. Nisikilize mjomba. Unajua wewe ni mke wa mtu. Yule bwana kaja hapa kakutolea mahali. Hela nimehesabu mwenyewe. 10,000, 20,000, 20 ngapi mpaka nilipofika hela kamili ya mahali. Leo hii nikuchukue wewe nikulete hapa. Unajui kama ni kosa kisheria? Yaani kwanza nitakuwa nimeharibu miko ya Kiafrika yote. Yaani nikuchukue tu kama furushi mjomba kaa ndani sijui chochote. Kwani kakufanya nini wewe bwana? Sijui nikuelezeje. Sijui nikwambie vipi. Yaani unajua kuna muda mwingine nafikiria mpaka kitu kinaniuma ni sipati jibu la kukuelezea. Basi usimalizie kusema. Kwani ukiendelea moyo wangu na uchoma. Kwa kuondoka na mama yako mpenzi, moyo wangu mijaona simanzi. Ina maana yule bwana sasa hivi anakutesa wewe? Amekuja hapa siku ile kaja kistaarabu, mimi yako, ninakuja hapa ninaomba nimuoe mtoto wako na kuahidi nitamlea vizuri, hataishi kwa amani, kwa Karume, sijui kwa Abedi. Mimi nikasema kijana ni mstaarabu, kijana watu mfupi, ana uwalaza mnene, nikasema huyu sasa mtoto wangu umepata mume. Ina maana amebadilika. Najua mjomba, lakini ndio hivyo. Nilikuwa naomba nisaidie. Kweli unasema kweli kabadilika? Nashinda jinsi ya kuelezea jambo. Nisikilize mwanangu. Najua unayoongea na kuuma, mimi pia naniuma kama mzazi. Lakini kisheria mimi siwezi kukuchukua kuweka huko ndani. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Wewe mtoto wa kike. Wewe umefundwa mwanangu. Mimi najua umefundwa wewe. Yule ni mwanaume tu. Kuna vitu utakuwa unamkosea. Hebu kuna vitu fulani hivi kwanza mtengene mpetipeti hivi. Kwanza akirudi kazini unamuuliza saboy wangu wewe, alafu unambusu. Unamuuliza mme wangu, wakati wa kula nataka nikaheje? Nikae kushoto kwako, nikae kulia kwako, au nikupakati nikulishe. Hivi vitu namwambia kweli mimi? Nisikilize, mimi nikupimbini. Yule bwana hawezi kuchomoka kwako. Mwanangu wewe ni mzuri, unaonekana. Yaani ukipita popote wanaume lazima wakuangalie. Hebu geuka kidogo. Japo kwa siruhusi kama mzazi, hebu geuka. Ai. Angalia kama hivyo anakufukuzaje? Hizo ni nyaraka tena zako wewe mwenyewe binafsi, anakufukuzaje? Kuna vitu unavikosea. Kwa hiyo nikuombe kitu kimoja, wewe nenda nyumbani. Katulie na mume wako. Kuna vitu mguse. Mimi najua atakusamehe tu. Hawezi kukuacha. Huyo anabipu tu, hawezi kukuacha. Kwa sababu akibutoa kumbolela, wenzao wanakumbia, walojificha. Unachukuliwa na mtu mwingine unawekwa ndani. Lazima ataogopa. Wewe kaa naye, mpetipeti vizuri. Mimi najua atatulia. Umeelewa mjomba? Sasa nenda kapumzike. Lakini swala kwambia wewe uingie huko ndani, hapana, hiyo haiwezekani. Kisheria nitakuwa nina makosa makubwa sana. Atakuja bwana atadai hela yake. Mwisho wa siku nauza nyumba kwa ajili ya mali, kweli? Nenda tu mjomba wangu. Haya, hamna wasiwasi.
Nenda tu mjomba. Sawa nenda. Mjomba kwa ile. Sawa. Mjomba uniangalie. Mjomba ni mama. Japokuwa sina ziwa la kunyonyesha na niuma sana. Nenda mjomba. Au si hapana, usirudi atadai mali yake. Mjomba. Kwa kizungu. Because I am gentleman. My name is Hanko. It's okay. Chigu. Naam kaka. Mimi na wewe tunaheshimiana sana. Naelewa kabisa. Na sijawahi hata kukuvunjia heshima. Lakini sijajua kwa nini ndugu yako ananifatafata sana. Kwa sababu leo hii nimemkuta ndani kwangu. Amekaa kwenye kochi na mke wangu. Unajua, nahisi kuna madhaifu fulani hivi ananifanya mimi nionekane mjinga mbele za watu. Ila nakuomba ongea naye. Sema kweli nimekuelewa kaka. Sawa, na mimi nitazungumza naye kwa sababu ndugu yangu yule namjua mwenyewe, anapenda sana kuongea na anapenda sana kukaa na wake za watu. Kwa hiyo nitazungumza naye na kila kitu kitakaa sawa. Ondoa hofu kuhusu hilo kaka. Mimi nitashukuru kwa sababu jinsi ambavyo tunaheshimiana, sitaki nifanye kitu mdogo wako aonekane matatizo nimeyaleta mimi. Na ndio maana nimekuambia naomba uongee na ndugu yako. Kabisa. Mimi nakuelewa na ninakuelewa vizuri kabisa kaka. Mimi nitazungumza naye na kila kitu kitakaa sawa kabisa. Toa hofu kuhusu hilo. Haina shida kaka. Mimi nashukuru. Haina shida. Mjomba, nimekuita hapa kwa sababu mke wako amelalamika sana. Kuna vitu unamkosea umtendei yake. Nikasema hapana, wewe ni mwanamume mwenzangu. Ngoja nikuite ili tuongee. Tatizo ni nini? Mjomba, hata simu yako ilinitatiza. Yaani unataka kuniambia mke wangu alikuja hapa? Sio, nataka kukuambia mke wako amekuja hapa, amekuja analalamika kwamba sasa hivi wewe umebadilika. Umekuwa sio yule wa siku zote. Nikasema kijana wa watu, mbona siku ya kwanza alipokuja alikuwa mstaarabu? Tena kaja hapa kaleta mahali, imetumwa barua siku ya kuoa, yeye ndo alikuwa kimbelembele kule, kila wakati anaomba mjomba, naomba hivi, naomba hivi. Leo hii amebadilika. Amebadilika nini? Nikasema nikuite ili uniambie kipi alichokukosea mwenzio. Mjomba, kiukweli mke wangu kanikosea. Tena kanikosea sana. Anaondokaje nyumbani bila kuniaga kama anakuja kwako? Tena mbaya zaidi, amekuja hapa kasema akae hapa kwangu japo wiki 2 wiki 3 ajisikilize ili kuepukana na kero zako. Sikiliza mjomba, mke wangu anahisi kama mimi ni mwanamke, lakini mimi nimechelewa kurudi siku moja. Sijui unanielewa mjomba. Nimerudi kama saa 9 hivi, bado nilikuwa kwenye mihangaiko yangu ya kazi. Nashangaa kufika pale mara anune, mara anitukane, mara nini. Kiukweli mjomba, nilimpiga kibao kimoja. Kosa hilo umekosea. Kosa la kwanza, umerudi saa 9. Hakuna kazi ya mtu anarudi saa 9, labda uwe sungusungu au uwe mlinzi. Kama mjomba ni mlinzi niambie. Cha pili, umempiga kibao yule mtoto kabla mama yake hajafariki. Mimi sikuwahi kumgusa. Mpaka mama yake anafariki sijai kumpiga. Wewe umempiga kibao kweli? My uncle ze kumpiga hizi kibao kweli? Mimi sijawahi kufanya hata siku moja. Kwa hiyo unataka kuniambia mjomba, wewe ukiwa na mke wako akikukosea umpigi? Nisikilize. Awe mke wangu asiwe mke wangu, kitendo cha kumpiga kibao umekosea. Sasa nisikilize. Sisi wanaume, niko mimi na wewe. Niambie ukweli. Usinifiche. Tuko two people, me and you uncle. Niambie ukweli. Uncle, hauna mwanamke mwingine? Sikiliza mjomba, mimi nakuheshimu sana. Lakini unapoenda wewe unataka kunivunjia mimi adabu. Nisikilize. Sasa tunapoelekea ni pabaya. Tunapoelekea sio pazuri. Kama mwanangu umemchoka, mwambie arudi hapa. Hapa hajaua, hii nyumba ni yao. Hata arudi saa 4 za usiku ndani ana chumba chake. Kama umemchoka, niambie mapema. Kwa sababu mara unarudi saa 9 za usiku, mara umempiga kibao. Mwanamke hauna, saa 9 unatokea wapi? Unasema kwamba nisikilize. Nakwambia kitu kimoja. Yule atarudi. Na kama arudi nitamfuata mwenyewe. Kama nitakuja na greda, nitakuja na helicopter, nitakuja na kifaru, nitakuja na masela, nitajua mimi nakuja kumchukua. Sasa nakwambia mke, pale uji kumchukua mwanao mapema mchana. Alafu ndio utanijua kama mimi ni nani. Mimi nina ndoo ya kushoto, sina ya kulia. Waulizo toa zamani. Ukisikia nyonya damu nani? Mimi ndio nilikuwa kiongozi wao. Nakuja na funzo shuleni, tunawanyonya damu. Sasa nitakuja kuonyesha mchana kwa upe. Filigisi wewe za kuku mweusi wewe.
Unamnyanyasa mjomba wangu. Mjomba wangu unamnyanyasa mtoto wa dada yangu, unamnyanyasa. Halafu nakwambia unanibishia, unarudi sana za usiku unampiga kibao. Wacha sisi kibao. Unampigaje mjomba wangu kibao? Sasa nimebaki na kumbukumbu zako tu. Zinanitesa kila nikikumbuka ulivyoondoka. Uchungu wa mapenzi unanifanya nilie. Moyo wangu unavunjika kila nikikufikirie. Nono, naomba uniambie, kitu gani kimekufanya uende kwa mjomba wako? Nazungumza na wewe. Kitu gani kilichokutoa hapa mpaka ukaenda kwa mjomba wako? Lakini mume wangu, iko ndio kilichofanya unaona tangia jana usiku mpaka sasa hivi asubuhi ndio tunakuja kulizana hapa nje kweli? Nisikilize mke wangu. Sawa? Unatakiwa kwanza mimi na wewe tuumalize ugomvi. Sasa umeenda kwa mjomba wako au unaenda unakimbilia kwa wazazi? Unataka mimi nionekanaje? Je, sikulei vizuri au mimi mgomvi au mimi sipo kwenye maadili? Wewe unajua mjomba wako alivyonichukulia mimi? Mume wangu, mimi nienda kwa mjomba kumuelezea jinsi matatizo yetu yanaendelea hapa ndani. Na sio kwa ubaya. Wewe una akili sawa sawa? Wewe una akili sawa sawa? Unamuelezaje mtu wakati mimi na wewe hatujayamaliza? Wewe unajua nini kimenikuta mimi? Sikiliza sasa. Mjomba wako kaahidi kuja kukuchukua hapa. Wewe ukitoka kwenda sehemu yoyote, yani nikirudi hapa nikikukuta haupo, naona nitachokufanya. Yani siku hiyo nitachokufanya utakuja kuamini. Wala shaka. Sasa nimebaki na kumbukumbu zako tu. Zinanitesa kila nikikumbuka ulivyoondoka. Kajoli. Bora nilivyokuona mpenzi. Huwezi amini lile swali lilotokea jana. Kuna mtu katuona na akamwambia mke wangu kila kitu. Sasa nilikuwa naomba kwa sasa hivi kidogo tuwe na umakini kwenye mapenzi yetu. Si unajua mimi nataka nikuoe mke wa pili. Sawa Juma, nimekuelewa. Ila ni kwamba najiuliza huyo mtu ambaye ametuona sisi na kumfikishia taarifa mke wako ni nani? Hata mimi simfahamu. Uweze amini mpenzi, yani huko nyumbani pamekuwa na mgogoro mkubwa sana. Yani mimi na mke wangu hatuko sawa. Kwa hiyo nakuomba kwa sasa hivi, mimi ninachoona sasa hivi, naomba tuongeze umakini kwenye mapenzi yetu. Si unanielewa? Basi sawa. Sawa, mimi nimekuelewa, hamna shida. Vipi sasa? Na leo twende? Leo tena. Nenda tu kalimalize ile zogo lako kwa mkeo. Hata kesho na sisi siku. Basi haina shida. Sawa. Wewe una kichaa nini wewe? Wewe, mimi niko na wewe kwa sababu ya mzangu tu. Na sio vinginevyo, usininganganie. Fanya mambo yako. Kipanya, usinifanyie hivyo. Toka niajue mapenzi, sijaipata mwanaume ambaye utaweza kunizisha kama wewe. Hebu nitokee hapa. Mwamvita, kwanza najuta kwa nini mdogo wangu anikushia na takataka kama wewe. Maneno yako yananichoma Kipanya mpenzi, usiniambie hivyo. Wewe, toka hapa. Toka hapa! Kajoli. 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 Bora nilivyokuona, Kajoli. Hivi unajua mimi ni mtu muhimu sana kwako. Na najua vitu vingi sana kuhusu wewe. Vitu vingi kuhusu mimi?
Wewe ni mwanamke mzuri sana. Ile unakoelekea utakuja kulogwa. Kulogwa? Na nani? Na kwa sababu gani? Sikiliza kaka. Hunijui, sikujui. Hebu achana na mimi, sawa? Yaani unachokuongea kitu ambacho kimefanya unisimamishe eti kulogwa. Tena nakwambia iwe mwanzo na mwisho. Kama una cha kuongea usinisimamishe. Sasa mtu nimemsimamisha hata ajui nataka nimwambie nini kaondoka. Wewe unajifanya jeuri eh? Sasa nakwambia kitakacho kukuta tusilaumiane. Na huu muda leo utaukumbuka, hii siku utaikumbuka. Endapo tatizo shakukuta, alafu unanitafuta mimi na mimi sikutaki na kukataa fresh yani. Wewe unajifanya jeuri wewe. Tutaona. Wewe lazima ikukute jambo wewe. Mwangalie kwanza. Nilikuamini moyo wangu kakupa, nikaona wewe ndio wa milele kwangu hapa, lakini leo machozi hayaishi usiku, umeondoka ukanyacha. No. Wewe no, unafanya nini ndani? Njoo basi. Vipi majumbani kwa watu na kelele? Kulikoni? Kila siku mimi nakujaga hapa kwako kukuambia taarifa kuhusu mmeo, unaona mimi mbea. Sasa leo nimemshuhudia anaingia gesi na yule mwanamke anemfanya rudi nyumbani saa 9 usiku. Mume wangu? Nimemshuhudia mume wako anaingia gesi na mwanamke mwingine. Nimewashuhudia kwa macho yangu mawili wanaingia pale gesi ya Casanova. Gesi? Casanova? Wewe. Hakuna muda wa kupoteza, tuondoke pale tuwawahi kabla hujatoka. Fuka tuondoke. Mimi kila siku nakwambia, unadhani mimi nakuongopea? Tulia. Hii hapa inaitwa Kibongoto Guest. Ukikunja kona hapa hivi utakutana na bango limeandikwa Casanova.
Kibongoto tena? Wewe unaniambia hapa ndo Kasangova au sio wewe? Tulia. Hapo kuna guest nyingine. Ukiingia hapo hivi utakutana na bango limeandikwa Casanova. Mle ndo mmeo yupo na yule mchepuko. Sasa basi, mimi sitaki wanione. Sitaki mmeo anione kabisa. Kwa hiyo nakuomba ingia mwenyewe, nenda kafumanie. Wewe jifanye kama umepata machale tu, sawa mpenzi? Wewe koma wewe. Wewe tena ukome. Wewe koma, tena ukome, shika dabu yako. Nani mpenzi wako hapa? Wewe vipi? Hey. Sawa. Ila mimi naomba siku yote tukikutana unipe jibu langu. Juma. Wewe ndo unanifanya mimi hayo? Kosa langu nini hapo? Kosa langu nini mimi hapo? Juma ndo unanifanya mimi haya? Kweli mimi unanilipia mimi haya? Asante sana. Kiwangu. Nilikuamini, moyo wangu ukakupa, nikaona wewe ndio wa milele kwangu hapa. Lakini leo machozi hayaishi usiku, umeondoka ukanyacha na maumivu makuu. Nilijitoa kwako kwa kila hali, nikapenda kwa dhati bila hila wala shaka. Sasa nimebaki na kumbukumbu zako tu, zinanitesa kila nikikumbuka ulivyoondoka. Uchungu wa mapenzi unanifanya nilie, moyo wangu unavunjika kila nikikufikirie. Nilipenda kwa dhati, wewe ukaniacha bure. Sasa nimebaki na maumivu ya milele. Uchungu wa mapenzi unanichoma rohoni, nalia kimya kimya kila usiku peke yangu. Niliamini wewe ungekuwa wangu, lakini leo umeniacha kwenye maumivu. Marafiki walisema mapenzi yana machozi, lakini sikuwasikiliza, nilikupa moyo wazi. Sasa najuta kwa kila neno niliyosema. Nilikupenda wewe zaidi ya nilivyojipenda. Kila sehemu nakupata kwenye mawazo, kama kivuli chako kinanifuata hatua kwa hatua.
Nataka nisahau lakini moyo unakataa. Kila nikijaribu Mimi naondoka kwa mjomba, mimi naenda kusema kwa mjomba, sasa mmoja mabaki malaya. Nimekosa langu nini jamani? Kwa nini nilipizia yote, nimemkosea nini? Na mimi naondoka na majira jumba langu hili pia baba. Kosa langu nini mimi jamani? Mimi kosa langu nini? Kosa langu nini mimi jamani? Mimi naondoka, mimi naondoka. Nilikuamini, moyo wangu ukakupa, nikaona wewe ndio wa milele kwangu hapa. Lakini leo machozi hayaishi usiku, umeondoka ukanyacha na maumivu makuu. Nilijitoa kwako kwa kila hali, nikapenda kwa dhati bila hila wala shaka. Sasa nimebaki. Vipi udugu wangu, mbona kama upo sawa? Kipanya ananichanganya hata sielewi. Kaka yangu amekufanya nini tena? Amefanyaje? Yaani nikipiga simu zangu hapokei, nikitaka kuonana naye hataki tuongea kaisha, sijui kwa nini. Mimi mwenyewe hata sielewi udugu wangu. Nipo njia panda. Kajoli, ina maana ninayoyasikia ni ya kweli au ni zile propaganda ambazo zinasambazwa huko mtaani? Kaka, hizo taarifa ni za kweli. Hakuna propaganda yoyote kwenye hayo uliyosikia. Unasemaje? Kajoli, hivi unakosa nini? Najaribu kujitolea, napambana kwa ajili yako mdogo wangu. Today unakuja kunidhalilisha mimi. Unataka nini? Yaani unahitaji nikusaidie kitu gani ambacho labda sijawahi kukusaidia wewe? Basi fine. Ungejaribu basi kutembea hata na kijana yoyote hapa mtaani, lakini sio mume wa mtu. Nimeonana naye, lakini alivyonifanya amenifukuza kama mbwa, kama kijai kutokea kitu vile. Da, pole mpenzi wangu, wewe ndio ishi yangu. Kaka, nakuelewa, tena nakuelewa sana. Ila mimi hakuniambia na nilikuwa sifahamu chochote kuhusiana na mkewe. Na isitoshe aliniahidi kunioa. Sasa hapo mikosa yangu nini? Yaani muonekano wa huyo mtu anaonekana mtu mzima. Yaani unataka kuniambia kwamba asiwe na familia yake pembeni, si ndio? Kajoli, unaniaibisha. Yaani sura yangu unajaribu, nitaiweka wapi sasa mimi sura yangu jamani? Unataka nikufanyie nini ambacho sijawahi kukufanyia labda? Aya, unakusaidia nini sasa? Tofauti na simu za mkopo. Kajoli, nitaiweka wapi sura yangu? Ni kwa sababu yako unanidhalilisha mimi kakako. Kajoli, yaani mimi naongea kakako alafu unasimama unaingia ndani, si ndio? Hizo tabia ambazo umezokota huko mtaani. Kajoli, mimi nakupenda. Siamini kilichotokea. Yaani wewe leo hii ukaenda kutembea na mume wa mtu. Kweli Kajoli? Nisikilize Kajoli. Mjali upendo wangu hata kidogo.
Najua mimi sina thamani kwako, lakini hata kidogo basi nionyeshe upendo. Nakupenda Kajoli. Nilishakwambia Gemu, sikuhitaji na wewe sio vitu vyangu. Mbona unielewi? Kajoli, usiongee hivyo. Mimi kama mwanaume naumia. Unajua nakupenda kiasi gani? Unajua nimekuweka kiasi gani kwenye moyo wangu? Kajoli, nimezunguka mtaani kote hapa, lakini sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Kwa nini mimi nimekuchagua wewe? Na kwa nini moyo wangu unakuhitaji wewe? Kwa sababu mimi nakupenda. Najua sina pesa, lakini hiki kidogo ambacho nitachokuwa nacho nitakupatia Kajoli. Nielewe, naumia. Sikia ngwambie. Sina, naomba usikize kwa makini Gemu. Alafu wewe, mbona ni kijana mtanashati? Ni una muonekano tu mzuri. Unaweza ukatafuta sehemu nyingine. Hapana Kajoli. Hapana. Hapana. Ikikuwa kutafuta wanawake wengine, sasa nishatafuta muda tu. Kwa nini nimeshindwa kutafuta wanawake wengine? Kwa sababu moyo wangu sihitaji kuchezewa na wanawake wengine. Nimekuona wewe ni mtu sahihi sana kwangu. Nakupenda Kajoli. Nielewe basi. Ukinikubalia, nitakufanyia chochote kile ambacho kipo ndani ya uwezo wangu. Nitakupa. Nitakusamini. Nitakujali. Nitakuheshimisha pia hapa mtaani. Yaani nachoka. Nachoka niongeeje eti Gemu? Nachoka. Ni mara ngapi nimeshakwambia moyo wangu haukuhitaji? Mbona uelewi? Mbona uelewi eti? Kama hiyo heshima ningekuwa nahitaji, basi toka mwanzo. Ila mimi moyo wangu haukuhitaji. Sitaki, sikuhitaji eti. Nielewe basi. Nielewe. Sikia nikwambie. Na mimi pia ni mmoja kati ya hao ambao hawataki wacheze moyo wako. Na ndio maana nilishakwambia sikutaki. Elewa basi. Tambua mtu anaposema kwamba hataki. Nilikuamini moyo wangu kakupa, nikaona wewe ndio wa milele kwangu hapa. Lakini leo machozi hayaishi usiku. Umeondoka ukanyacha na maumivu makuu. Nilijitoa kwako kwa kila hali, nikapenda kwa dhati bila hila wala shaka. Sasa nimebaki na kumbukumbu zako tu, zinanitesa kila nikikumbuka ulivyoondoka. Uchungu wa mapenzi unanifanya nilie, moyo wangu unavunjika kila nikikufikirie. Nilipenda kwa dhati, wewe ukaniacha bure. Sasa nimebaki na maumivu ya milele. Uchungu wa mapenzi unanichoma rohoni. Mbona kama upo sawa? Nini shida mpenzi? Koma. Sihitaji kusikia ukitamka tena neno mpenzi. Sihitaji. Gemu,
Kwani mbona kila nikijipendekeza kwako naambulia matusi? Nini shida? Mimi kwenye moyo wangu sikuwaza wala usitegemee kabisa, na sikutegemea kama nitakuwa na mwanamke kama wewe. Yaani hilo uliondoe kabisa kwenye akili yako. Mbona wanaume wapo wengi dada yangu? Ukienda mtaa ule pale wanaume wapo, ukirudi mtaa huo jirani wanaume wapo. Kwa nini unipende mimi? Sihitaji. Jamani game, mimi nakupenda na nahitaji kutengeneza familia na wewe. Nataka nikuzalie. Kama mtu akunizalia, mimi kwenye moyo wangu kuna mtu ambaye nampenda, na ni mmoja tu na sio mwingine, ni Kajoli peke yake. Sitopenda mwanamke yoyote zaidi ya Kajoli. Kama kunizalia, atanizalia Kajoli. Kama kujenga familia, nitajenga familia na Kajoli. Nampenda sana Kajoli. I love you so much Kajoli. Kajoli, nitakuonyesha. Kajoli, unatoka unaenda wapi? Hali ya kuwa sekeseke letu bado halijaisha. Kaka, sijali chochote. Alafu kama mambo yameshatokea, kwa hiyo sina hata ninayemuogopa. Kajoli, tambua unayeongea naye ni nani? Halafu pia mimi sipendi nikiwa naongea unibishie. Mimi ni mkubwa sana kwako. Sijui kama unanielewa. Kaka, mkanye mdogo wako. Masa utembea na wanaume za watu. Aache. Na bwana, mwanaume yupi huyo? Yaani, licha ya kufumaniwa, lakini bado anatanga kazi ya kudanga tu na wanaume za watu. Bwana, unajifanya umjui game? Hapo kwanza ncheki. Mimi naweza kutembea na ule kijana mwenye kimo kama cha maandamano, Yaani unatoka huko hea na mbaliga zako hizo utafikia kwanza unapolalize. Bwana, kwa bwana gani? Lile andaki. Sikiliza binti. Na kuheshimu. Tena naomba utoke kabla sijakurukia. Sawa? Na iwe mwanzo na mwisho. Toka! Kajoli, mimi sipendi tabia hii ulionayo hiyo. Sijui kama unanielewa. Yaani wewe sasa leo anakuja na hili, kesho kutwa anakuja na hili. Hivi wewe dogo, unataka nikufanyie nini? Halafu sasa kifuatacho sasa hivi utaondoka kijijini. Maki nimechoshwa na hizo tabia zako. Ingia ndani. Kajoli, mimi kama kakako ingia ndani. Unaweza ukaniambia kwamba hiyo mimba ni ya nani? Juma ndo nani? Ama kweli ukistaajabu ya baharini utaona ya jangwani. Kajoli, hebu niambie Juma ni nani? Ustahimilivu unanishinda. Ile swala sitolifumbia macho, lazima nikupeleke kwa mamako mdogo. Kaka, usifanyie hivyo. Usimtolee macho kama mjusi aliyebanwa na mlango. Kajoli, mdogo wangu, nilikuthamini sana, lakini kwa jinsi ulivyofikia nimeshindwa sasa kuvumilia. Kesho jiandae nikupeleke kwa mamako mdogo.
Bado umesimama, si ndio? Unielewe ninachokiongea? Uchungu wa mapenzi unanifanya nilie, moyo wangu unavunjika kila nikikufikirie. Nilipenda kwa dhati, wewe ukani. Kaka, una habari gani? Habari gani? Nasikia Nono amemfumania mumewe guest na mwanamke mwingine mchana kweupe. Unataka kuniambia Nono kamfumania Juma akiwa na mwanamke mwingine guest? Na imani jambo langu linaenda kufanikiwa. Jambo lako litafanikiwa? Alafu Nono kaenda zake nyumbani kwao. Unataka kuniambia Nono kaondoka? Alafu kaka, naona tabia mbaya. Tabia gani? Jana Mwamvita kaja hapa nyumbani. Au kwa analia, anasema kwamba wewe mmekutana naye njiani, mmemfukuta ni kama mjui. Wewe ongea na wewe shoga yako. Sitaki ujinga. Namwambia iwe mwisho na mwanzo ukanyaga hapa. Umenisikia? Uchungu wa mapenzi unanifanya nilie, moyo. Stop! Ishieni hapo hapo. Sitaki kuwaona nyumbani kwangu. Mama, mbona unatustopisha bila hata kuingia ndani? Kuna nini? Ndani kwangu mfanye nini? Nimeshawaambia sitaki kuwaona hapa nyumbani kwangu, wala kuwaona katika macho yangu. Mama, mbona sikuelewi? Kwani kuna nini? Halafu mbona hujai kunifanyia hivyo mamangu? Shida ni nini? Mungu atanisamehe. Sitaki kuwaona nyumbani kwangu. Kaka, nisikize mimi, tuondoke. Mtu hatutaki, tunang'ania nini? Tuondoke. Koma! Yaani wewe sitaki hata kukuona. Na wala sitaki kukusikia katika masikio yangu. Maana wewe ndio ulosababisha mimi kuwa mkiwa mpaka sasa. Kwa hiyo sitaki kukusikia katika masikio yangu wala kukuona katika macho yangu. Mama, mimi sikuelewi. Mimi nimekuja hapa ili tuje tutatue tatizo la mdogo wangu Kajoli. Sikiliza. Kama mna shida zenu, naomba nendeni makaburini kwa wazazi wenu. Mkaeleze hizo shida zenu. Zitaisha. Hapa nyumbani kwangu sitaki, mnielewe Kiswahili jamani, na marufuku kuleta hizo ngwala zenu. Mnataka niwaje mimi? Toka! Siwataki. Ondokeni. Uchungu wa mapenzi unanifanya nilie, moyo wangu unavunjika kila. Kajoli. Kajoli. Na maana anajifanya asikii, si ndivyo? Wewe Kajoli wewe? Hebu njoo. Vipi kaka? Kuna tatizo kwani? Wewe mjinga nini? Na maana unataka kuniambia kwamba haujui chochote kinachoendelea, si ndivyo?
Kaka. Sasa basi, naomba kujua kwa nini mama mdogo alitufukuza nyumbani kwake. Kaka. Hata mimi sifahamu chochote. Maana sijafanya kitu. Oh. Kama haujafanya kitu, naomba uingie ndani, ujiandae. Twende nyumbani kwake tukajue nini shida. We kaka, mimi yaani nitoe miguu yangu hapa niende kwa mamdogo. Aliyakuwa ametufukuza tena kwa kejeli. Eti tukitaka msaada twende makaburini kwa wazazi wetu. Mimi hapana, hata siwezi kwenda. Siendi. Mama, naomba unisamehe sana kwa swali nitakalokuuliza. Uliza tu. Kwani kuna tatizo gani mamangu kipenzi? Hii ni siri yangu mwanangu. Na ninapoikumbuka tu nashindwa kujizuia. Siri? Ndiyo mwanangu. Ni siri gani hiyo mamangu? Kaka ameenda kwa mama mdogo. Na lengo kujua nini kinaendelea kati ya mimi na mama mdogo. Mungu wangu. Kama mama mdogo ataamua kumwambia kila kitu kaka, nitakuwa mgeni wa nani mimi? Itaweka wapi sura yangu? Mama mdogo, sijui unajisikiaje kwa sasa, ila mimi sikukusudia kufanya hivi. Ni yeye ndo alinilazimisha kufanya hivyo. Mungu wangu. Mama mdogo, naomba unisamehe kwa kusababisha matatizo. Naomba unisamehe kwa kusababisha maumivu yasiyoisha. Nisamehe sana. Nisamehe sana mama mdogo.
Mara nyingine tunakutana. Sura yako inaonyesha una huzuni. Pole sana. Naomba ninyuke tuondoke. Uchungu wa mapenzi unanifanya nilie, moyo wangu unavunjika kila nikikufikirie. Nilipenda kwa dhati, wewe ukaniacha bure. Sasa nimebaki na maumivu ya milele. Uchungu wa mapenzi unanichoma rohoni, nalia kimya kimya kila usiku peke yangu. Niliamini wewe ungekuwa wangu, lakini leo umeniacha kwenye maumivu. Samahani sana kwa kuweza kupoteza muda wako, lakini pia mimi na mambo mawili. Jambo la kwanza, naomba kufahamu, hivi ni kweli huyo mwanaume anatembea na mdogo wangu? Ndio kaka, na ndio maana hata ile siku nilikuja kuambia kweli. Lakini mbona anaonekana ni mtoto mdogo sana? Ni kweli anaweza kutembea na mdogo wangu? Hapana kaka, yeye sio mtoto, ni mwili wake tu ni mkubwa. Tuachane na hayo. Mama, wewe ni mwanamke mzuri sana, na kwa kila mwanaume aliyekamilika lazima atatamani kuwa na wewe. Nahitaji nikuwe mama, uwe mke wangu mtarajiwa. Unataka kunioa? Yes. Basi sawa, nitakupa majibu. Utanipa majibu lini? Naomba nikwambie kitu mama, upendo wa kweli huu unaonekana kwa sekunde moja tu, hayo mengine ni uongo. Kwa nahitaji unipatie jibu sasa hivi. Nakupenda. Kama kivuli chako kinanifuata hatua kwa hatua, nataka nisahau lakini moyo unakataa. Kila nikijaribu wewe unanirudia kama ndoto. Uchungu wa mapenzi unanifanya nilie, moyo wangu unavunjika kila nikikufikirie. Nilipenda kwa dhati, wewe ukaniacha bure. Sasa nimebaki na maumivu ya milele. Uchungu wa mapenzi unanichoma rohoni, nalia kimya kimya kila usiku peke yangu. Labda siku moja. Siko sawa, siko sawa kabisa. Uweze amini, mke wangu ameondoka nyumbani, kachukua kila kitu chake. Mama ananipigia simu, sijui hata nifanyaje. Yaani hapa ndio mwazia ni mjomba wake, kwa sababu aliniahidi atakuja kumchukua mwanae. Mimi sijui nifanyaje mpenzi wangu. Pole sana kipenzi, ila nasikitika kukwambia hata mimi nina tatizo kubwa kushinda lako. Hapa nilipo ni mjamzito, yaani nina mimba. Kama kivuli chako kinanifuata hatua kwa hatua, nataka nisahau lakini moyo unakataa. Kila nikijaribu wewe unanirudia kama ndoto. Uchungu